guys, karibuni tena kwenye channel yangu ya YouTube. Happy New Year to you all. Ni matumaini yangu wote mko salama na mmesherehekea sikukuu salama. Na leo nienda kuonyesha namna gani tunaweza kutengeneza dreadlocks zetu au tunaweza kutwist dreadlocks zetu kwa kutumia aloe vera. Aloe vera ambayo ni hii hapa. Na nienda kuonyesha hatua moja baada ya nyingine. Tayari nimeshakatakata aloe vera zangu. Na aloe vera zetu ni kama hizi hapa. Nitaenda kutumia hivi kama mnavyoona. Nywele zetu ni safi kabisa. Hakikisha wakati una retwist dreadlocks zako, hakikisha nywele zako ni safi, hazina uchafu wa aina yoyote. Nadhani jamani mnajua. Final tunamalizia hapa mbele.
kama tunavyoona. So guys, na huu ndo muonekano wetu wa mwisho baada ya kulipia na aloe vera. Na huu ndo muonekano wetu wa mwisho. Tafadhali usiache kusubscribe katika channel hii, usiache kucomment, pia usiache kushare na marafiki zako video hii kwa ajili ya support zaidi. Asanteni sana, hadi wakati mwingine, kwaherini.